Ndugu zangu nimewaita ili tuweze kuzungumza ajenda moja. Tuna sherehe za CCM kutimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwake. Sasa nikaona niwashirikishe ili tuweze kuhabarisha wanachama wetu na wananchi wetu wa wilaya Karagwe na maeneo mengine ili tuweze kushiriki, kwa sababu sherehe hizi huwa zinafanyika kila mwaka tangu CCM ilipozaliwa mwaka 1977. Kwa hiyo naamini tu nikimaliza mazungumzo kama kutakuwa kuna haja ya kunioji mtanioji kusudi nitoe ufafanuzi wa kina. Lakini kwa taratibu wa chama chetu, sherehe hizi huwa zinafanyika kwa chama pamoja na jumuiya zake. Lakini utaratibu wa mwaka huu sherehe zimefanyika kuanzia ngazi za mashina. Sisi kwenye wilaya yetu tunayo mashina 1051, lakini vile vile zinafanyika kwenye matawi yote ambapo zinaendelea kule. Hatimaye zitakuja kwenye kata na huko tunapeleka wageni rasmi. Kwa hiyo kwa ngazi yetu ya wilaya tunatarajia zifanyike tarehe 1 ya mwezi wa pili. Zitafanyika kwenye kata ya Bugene ambapo ndio wanaandaa sherehe hizo kiwilaya. Kwa hiyo tunashirikiana kata zote na kata mwenyeji ambayo ni kata ya Bugene kuweza kuandaa sherehe hizi. Lakini pia kwa ngazi ya wilaya vile vile zinafanyika kama ifuatavyo. Tarehe 29 sherehe hizo za umoja wa vijana sasa zitafanyika kwenye kata ya Rugu kule kwenye tawi la Miriro ngambo kule kwa vijana. Lakini tarehe 31 ni sherehe za UWT ambazo zitafanyika kata ya Chonyonyo. Tarehe 31 hiyo hiyo kwa upande wa jumuiya ya wazazi zitafanyika kata kama Gambo huko ni kiwilaya. Lakini pamoja na kwamba sisi wilaya tunafanya hiyo tarehe 1, lakini kwa ngazi ya mkoa sherehe nazo zinafanyika ambapo na sisi kama viongozi wa wilaya mbalimbali tutaenda kushiriki. Uzinduzi wa sherehe hizo kimkoa utafanyika tarehe 28 ambayo ni kesho kule wilaya ya Ngara. Lakini kilele cha mkoa kitakuwa tarehe 4 ya mwezi wa pili kule wilaya ya Mleba. Kwa hiyo sherehe zitakuwa zimekamilika. Sasa ninachoomba viongozi wetu wote wa wilaya yetu na wanachama na wananchi tujiandae vizuri, tujitokeze. Wajumbe wanajua wale halmashauri kuu ya wilaya ambapo kikao chetu kilichopita cha mwezi Disemba tuliweka mpango mkakati mzuri wa kufanikisha sherehe hizo. Kwa hiyo viongozi wote, natoa wito wote tulivyokubaliana wahakikishe wanachama wetu wanafika Bugene. Tutakuwa na maandamano makubwa ambayo yataanzia pale Mikioro alafu yataendelea mpaka pale shule ya msingi ya Nyakanga ambayo ina uwanja pale mkabala na hospitali ya wilaya ya Nyakanga. Kwa hiyo wananchi wote, wanachama wote, tutakuwa na vikundi vya hamasa pale vitatumbuiza, kurudisha. Lakini tutagawa kadi kwa wanachama wapya wa CCM. Lakini vile vile tutagawa na kadi mpya za elektroniki ambazo tayari zimefika. Tuna jumla ya kadi 4000 ambazo tayari tunazo. Kwa hiyo viongozi wetu wa kata mbalimbali watafika kuzipokea na kwenda kupeleka kwa wanachama wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Wananchi wote tunawakaribisha waje kuona burudani za Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni inasema miaka 47 ya CCM, kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Kauli mbiu hiyo inalenga kwenye uchaguzi. Mwaka huu utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kauli mbiu ndio inasema tushiriki, baadaye tutakwenda kushiriki kwenye uchaguzi na tuchague viongozi waadilifu. Ndio maana ya kauli mbiu hiyo. Kwa hiyo ndugu waandishi, naamini tutakuwa wote na kupitia kwenu naamini wanachama wetu na wananchi wa wilaya yetu watapata taarifa na tutaamini kazi iendelee na sherehe zitakuwa nzuri. Karibuni sana. Mambo ya msingi kwanza ni kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani ya taifa letu. Lazima tutaendelea kusisitiza. Lakini jambo lingine tutasisitiza kwa kukumbusha wananchi kwamba tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuchague viongozi bora, viongozi waadilifu, viongozi wachapakazi, viongozi wenye moyo wa kujituma. Lakini vile vile tutasisitiza swala la kufanya kazi. Watu tufanye kazi, tuzalishe chakula cha kutosha, chakula na tufanye biashara ili tuendelee kujipatia kipato. Na mambo mengine mengi ambayo yatajitokeza. Mgeni rasmi anatarajia kuwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, Bwana Naziri Mustafa Karamagi, mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kagera. Kwa sababu ni siku ya sherehe, tutakuwa na miradi mingi ya kuona, lakini tutampokea pale kiwanda cha kama fresh. Ataanzia pale kuona. Awamu mgeni rasmi anapokuja aende kukagua, tutofautishe kukagua na kuona, kwa sababu tunapokagua kama ni chama tunakwenda kukagua, tunazama zaidi kukagua kweli kweli. Lakini hapa kwa sababu yeye anakuja kuona miradi yetu inayoendelea, anakwenda kuona sasa, kutembelea kiwanda cha kama fresh. Akitoka pale atapita kuona ujenzi wa ofisi mpya ya kisasa ya mkuu wa wilaya, lakini vile vile atakwenda kuona jengo la halmashauri yenyewe, ni itakuwa ofisi mpya. Kwa hiyo hiyo miradi mitatu ina thamani kubwa, atapita na kuona, hatimaye sasa ndio ataenda kwenye sherehe. Nikirudi kwenye swali lako la msingi la kujivunia, ni pamoja na hiyo miradi ambayo kwa kipindi cha mwaka kazi kubwa zimefanyika. Unaona huduma sasa hivi za hospitali yetu ya wilaya zinaendelea vizuri, pako vizuri na mashine za kutosha, watu wanapimwa vizuri, mna shida. Mnaona hivyo viwanda ambavyo wawekezaji wamewekeza, ni ilani yetu ya CCM. Mmeona sasa wanafunzi wetu, hakuna eneo lolote ambapo wanafunzi wanakosa vyumba vya madarasa, kila kitu madarasa yapo ya kutosha. Sasa hivi wanafunzi wenyewe ndio kusukuma wazazi wakishona peleka wanafunzi shule. Wanafunzi wazazi wanawajibika mambo ya uniform na vitu vingine, lakini miundombinu ya mashule kila kitu kimekamilika. Na mambo mengine mengi ambayo mnaona, hata barabara za rami zinaendelea kujengwa, barabara za changarawe zinakarabatiwa, pamoja na changamoto ya mvua, lakini unaona serikali iko kazini muda wote. Kwa hiyo, lakini vile vile kikubwa zaidi ambacho Watanzania huwa tunajivunia, swala la amani na utulivu. Mnaweza mkashuhudia na nyinyi waandishi wa habari, juzi kuna watu wachache tu walikuwa na hofu kwamba kuna maandamano Dar es Salaam nini, utakuwa na vurugu, lakini mmeona CCM inavyoratibu mambo. Kusema usiwazuie, acha waseme walichonacho. Wakaandamana kwa amani, serikali ikawawekea utaratibu mzuri, wakawapa ulinzi wa kutosha, wakaandamana, wakapaza sauti zao, biashara ikaishia hapo. Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni la msingi sana, na tunaomba Watanzania tuendelee tupingane kwa hoja, lakini sio kupigana. Kwa hiyo mojawapo ya hilo ndani ya CCM ndio tunalojivunia.